Asubuhi na mapema wakati Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameamka pale nchini Ukraine, yeye anatarajiwa apokee ripoti zinazotoka katika maeneo mbalimbali ya Special Military Zone. Lakini leo asubuhi hii inakuwa ni tofauti kidogo. Yeye ameamka akiwa hana hili wala lile, akijiandaa kupokea taarifa hizo, bali anakutana na taarifa nyingine mbaya kulihusu taifa lake. Anaambiwa yeye amekanyaga waya, kwa misemo ya watoto wa Kiswahili, yani boy anaambiwa hajui kucheza kwa step. Wakati hiyo dunia ikielekeza nguvu zake, ikielekeza kila kiungo Mashariki ya Kati, upande wa pili wa shilingi mshale wa geji ya mafuta umeshuka na gari ipo katikati ya mbuga yenye msitu wenye wanyama wakali. Msitu huo unatisha vibaya mno. Taarifa ambayo inatoka katika moja ya mataifa wanachama wa NATO na taifa lililopo huko Ulaya, wanasema Ukraine ni adui yetu. Maneno haya yanatoka kwa waziri mkuu wa Hungary. Amesema kwamba Kiev inatakiwa kuendelea kujua kwamba sasa wameingia katika uadui mzito zaidi. Waziri huyu wa Hungary Bwana Viktor Orban ameiita Ukraine kuwa ni adui kutokana na matamko yake ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba Hungary inatakiwa kiachana na mipango yake ya kuendelea kununua mafuta na gesi kutoka Urusi. Budapest imekuwa ikipinga juhudi za Umoja wa Ulaya EU za kusitisha hatua kwa hatua uagizaji wa nishati ya Urusi, hatua ambazo ni sehemu ya vikwazo ambavyo vimewekwa dhidi ya Moscow kufuatia mzozo wa Ukraine ambao umezidi kuongezeka Februari mwaka 2022. Maneno ya Viktor Orban yamezungumzwa katika mji wa Szombathely magharibi mwa Hungary, ambapo Orban anaishutumu Ukraine kwa kudhoofisha usalama wa Hungary. Anasema wa Ukraine lazima waache madai yao ya mara kwa mara huko Brussels ya kuitenga Hungary na nishati nafuu kutoka Urusi. Kadri Ukraine inavyoendelea kudai Hungary ikatwe kutoka kwenye nishati nafuu ya Urusi, Ukraine si mpinzani wetu tu, bali ni adui yetu. Amesema hayo akionya kwamba kaya zitakabiliwa na ongezeko kubwa la bili za huduma kama watashindwa kupata nishati ya bei nafuu kutoka Urusi. Orban anasisitiza tena upinzani wake dhidi ya Ukraine kujiunga na EU, akisema kuwa muungano wa kijeshi au kiuchumi na Kiev utasababisha matatizo. Siku ya Jumatatu, Hungary ilitangaza kuwa itafungua kesi dhidi ya umoja huo kuhusiana na kile walichokiita marufuku ya kujihujumu dhidi ya nishati ya Urusi. Yenyewe tume ya Ulaya kwa sasa inajadili kifurushi cha 20 cha vikwazo ambacho kitajumuisha marufuku ya huduma za baharini kwa mafuta ya Urusi. Mwezi uliopita, Baraza la Usalama liliidhinisha ramani ya hatua za kusitisha kabisa usambazaji wote ambao ulibaki wa gesi ya Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka 2027. Tofauti na mataifa mengine wanachama wa EU, Hungary imekataa kutuma silaha kwenda Ukraine na imeutaka umoja huo kuipa kipaumbele suluhu ya kidiplomasia ya mzozo. Orban pia ameonya kuwa kuendelea kuzidisha mzozo huo kunaweza kusababisha vita vya moja kwa moja kati ya NATO na Urusi. Lakini hayo yakitokea huko Hungary, tunakutana tena na Slovakia ambapo EU inatajwa kwamba inajiumiza yenyewe kutokana na vikwazo wanavyowekwa dhidi ya Urusi. Maneno ya waziri mkuu wa Slovakia, anasema umoja huo unapaswa kujikita katika matatizo ya ndani badala ya kuendelea kuweka adhabu zaidi dhidi ya Moscow, anasema Robert Fico. Waziri mkuu wa Slovakia Bwana Robert Fico anasema umoja wa Ulaya unapaswa kutoa kipaumbele katika matatizo yao wenyewe ya ndani badala ya kuendelea kuweka vikwazo zaidi kwa Urusi. Tofauti na mataifa mengi wanachama wa EU, Slovakia chini ya uongozi wa Robert Fico imekataa kutoa silaha kwa Ukraini na imekuwa ikipinga mara kwa mara vikwazo vya umoja huo dhidi ya Urusi. Akizungumzia kifurushi cha 20 cha vikwazo vya adhabu ambacho kimependekezwa na tume ya Ulaya dhidi ya Moscow, Fico anasema kuwa EU ina wajibu na vipaumbele muhimu zaidi kuliko vikwazo dhidi ya Urusi. Akizungumza Jumamosi, aliongeza kuwa vifurushi vyote vya awali vya vikwazo vya EU havijaleta faida yoyote kwa nchi wanachama. Tunajiumiza sisi wenyewe, amesisitiza Fico. Waziri huyo mkuu wa Slovakia anasema EU inaelekea kudorora, akitaja mwenendo wa kiuchumi unaotia wasiwasi na kupungua kwa ushindani katika sehemu kubwa ya umoja huo. Fico anasema kuwa katika mkutano usio rasmi wa viongozi wa EU unatarajiwa kufanyika Alhamisi ijayo, atawahimiza uongozi waanzake kushughulikia kwanza masuala ya msingi ambayo yanaikabili EU. Anasema hebu tuweke uchumi katika mpangilio
Hemu tuweke sera ya mambo ya nje katika mpangilio. Hemu tuwe na ujasiri wa kusema kwamba baadhi ya makamishna hawafanyi kazi vizuri katika tume ya Ulaya na tuwabadilishe. Kifurushi cha hivi karibuni cha vikwazo ambacho kimeandaliwa na tume kinapendekeza marufuku kamili ya huduma za baharini kwa mafuta ghafi ya Urusi, pamoja na hatua ambazo zinalenga benki kadhaa za Urusi na vizuizi vya mauzo ya nje ya metal, kemikali pamoja na madini adimu. Hivi karibuni Fico alikosoa vikali mpango wa EU wa Repower EU wa kusitisha kabisa uagizaji wa gesi Urusi fikapo Novemba 2027, akisema mpango huo ni kama kujiua. Waziri huyu mkuu alitangaza kuwa Bratislava itafungua kesi dhidi ya Brussels kuhusu marufuku hiyo. Mwezi uliopita Fico alionya kuwa EU ipo katika mgogoro mkubwa, mpasuko mkubwa, akitoa wito wa kuondolewa kwa mkuu wa sera za mambo ya nje wa umoja huo Kaja Kallas, anayejulikana kwa msimamo wake mkali dhidi ya Urusi. Anasema umoja huo hauwezi kuongozwa na watu ambao wahusika wakuu wa dunia hawakutani nao wala kushauriana nao kwa uzito, kauli ambayo imedokeza kukataa mara kadhaa kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kukutana na Kaja Kallas. Sasa wakati hayo yakiendelea huko, naomba niwaache hapa na kibwagizo kidogo cha Mashariki ya Kati. Baada ya Marekani kutangaza ushuru mpya wa forodha wa 25% kwa mataifa yanayoshirikiana na Iran kibiashara, pamoja na kuwataka raia wa Marekani waishio huko Irani kuondoka haraka iwezekanavyo au kukaa kwenye maeneo yenye usalama, Iran imeonya kwamba itashambulia kambi za Marekani iwapo itashambuliwa. Anasema kuna kutokuaminiana kwa kina katika uhusiano kati ya Washington na Tehran kufuatia mashambulizi ya mwaka jana dhidi ya vituo vya nyuklia. Anazungumza waziri wa mambo ya nje Bwana Abbas Araghchi. Iran itashambulia kambi za kijeshi za Marekani katika Mashariki ya Kati iwapo Marekani itashambulia nchi hiyo, ameonya waziri huyu. Marekani na Iran zilifanya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja nchini Oman siku ya Ijumaa, huku mvutano ukiwa juu ya kufuatia mashambulizi ya mwaka jana dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran ambayo yalihalalishwa kwa madai ya kuizuia Tehran kupata silaha za nyuklia, lengo ambalo Iran imelikataa. Rais wa Marekani Donald Trump tangu wakati huo ameonya kuhusu mashambulizi zaidi iwapo Iran haitarejea kwenye mazungumzo, na mwezi uliopita alituma msafara mkubwa wa kijeshi katika Mashariki ya Kati akidai kuwepo kwa mipaka ya urutubishaji wa uranium pamoja na mpango wa makombora wa Iran. Mkutano wa Ijumaa ulikuwa ni jaribio la kwanza la kupunguza mkwamo huo. Hakukuwa na mafanikio makubwa ambayo yametangazwa, ingawa pande zote mbili zilikubaliana kuendelea na mazungumzo. Katika mkutano huo ni kwamba mazungumzo hayo hayakuzaa matunda. Hakuna ujumbe wa pamoja ambao waliutoa kati ya Marekani pamoja na Iran, au hakuna taarifa ya vyombo vya habari ambayo ilielezea juu ya kile ambacho kilizungumzwa. Sasa akizungumza Jumamosi na Al Jazeera wakati wa lile kongamano la 17 la Al Jazeera Forum, Araghchi alikaribisha kurejea kwa mazungumzo hayo kama mwanzo mzuri, akibainisha kuwepo kwa mazingira ya kutokuaminiana kufuatia mashambulizi ya mwaka jana, akionya kwamba Teheran itajibu kwa kiwango kile kile endapo Marekani itafanya shambulio lolote jingine. Nikimnukuu, Araghchi anasema iwapo Washington itashambulia, hakuna uwezekano wa kushambulia ardhi ya Marekani, lakini tutashambulia kambi zao katika eneo hili. Araghchi anasisitiza kwamba Iran iko tayari kwa uwezekano wa vita na Marekani, lakini anasema swala la nyuklia linaweza kutatuliwa tu kupitia mazungumzo ambayo yanapaswa kuwa bila vitisho au mashinikizo. Anasisitiza kuwa urutubishaji ni haki ya Iran na lazima uendelee. Anaongeza kuwa Iran itaendelea kuhifadhi uranium ambayo imerutubishwa ndani ya nchi na kuweka viwango kulingana na mahitaji ya taifa. Pia amekataa mazungumzo kuhusu mpango wa makombora ya Iran, akisema ni swala la kujilinda wao wenyewe. Trump aliyasifu mazungumzo ya Oman kuwa ni mazuri sana, lakini ameendelea na vitisho vyake, akionya siku ya Ijumaa kwamba kushindwa kufikia makubaliano kutaleta athari kali sana kwa Iran. Dakika chache baada ya mazungumzo kumalizika, Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitangaza vikwazo vipya dhidi ya Iran, ikilenga zaidi ya taasisi 30, watu binafsi na meli kwa madai ya kujihusisha na biashara haramu ya mafuta na bidhaa ambazo zinatoka huko.
Mikutano mingine kati ya Marekani na Iran inatarajiwa kufanyika wiki ijayo. Marekani ina vituo vikubwa vya kijeshi nchini Qatar, Bahrain, Kuwait pamoja na Falme za Kiarabu UAE, pamoja na vikosi vilivyopo Iraq pamoja na Syria, na upatikanaji wa kijeshi nchini Jordan pamoja na Djibouti. Teherani kwa muda mrefu imekuwa ikisema kuwa mtandao huu wa kambi za Marekani karibu na mipaka yake ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wake. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.